Haya. Wewe vijana ni nini, kwani hamna kazi? Na kwa nini mmeketi hapo? Abu shukeni. Yaani nawaita mnapita kwa ngazi. Nawaita mnakuja porepore hivyo geduka. Mboko hiyo. Eh? Naona mtaki kazi. Yaani nawaita mnakuja porepore hivyo. Na hakuna kazi mlikuwa mnafanya huko juu. Bana mkubwa. Na kazi tulikuwa tunafanya huko juu. Geduka. Nawaita mnakuja porepore hivyo. Tangani. Mbona anawaita mnakuja kwa pole pole? Ah, si nimwambia mkuja haraka na nyinyi mnakuja pole pole. Ndio kwa kazi.